Nataka nianze kuongea nanyi mazungumzo yangu mafupi. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyotujalia uzima na afya njema. Mchana huu tumekutana hapa kwa ajili ya kuja kuliangalia eneo letu hili lenye kazi kubwa mbele ya safari yetu hapo baadaye. Kabla kuja hapa nilikuwa na shughuli kama hii katika eneo la taasisi ya utafiti ya mifugo pale Langoni. Ungine hapa ita Dole, lakini pale Langoni. Maana ni mkabala lile lango kuu la zamani la Dole. Nimeenda kufanya kazi kama hii ya kukagua eneo, kutizama hatua ya ujenzi ulivyoendelea, na niseme kwamba kule nimefurahi sana niliyoyaona. Nimeridhishwa na kazi yao. Nilipomaliza kule ndio nimekuja hapa. Sasa hapa niko na kazi mbili kubwa. Ya kwanza kuliangalia hili eneo lenyewe ambalo tuna lengo la kujenga hospitali kuu ya kisasa kama alisema ndugu yangu Dr. Abdalla Juma Sadala Mabodi ambaye ni mkuu wa CCM. Nilikuwa na yabuni kichwani kwangu wakati niko Zarafia, naye nilikuwa naye. Na maana akasema haya. Hili wazo la kujenga hospitali mbinguni si la leo. Si mwaka jana, si mwaka juzi, si mwaka 10 iliyopita. La zamani sana. Mwenyezi Mungu hajatujali ya uwezo. Lakini sasa Mwenyezi Mungu anatupa uwezo. Na iko siku mtaona hospitali kisasa kubwa inajengwa hapa. Ili tufute fedha tuanze kujenga. Hiyo kazi ya kwanza. Lakini niko na taarifa za msingi kwamba eneo lenyewe limepimwa sivyo lilivyo. Tukasema nipite hatua kwa hatua kusini, kaskazini, mashariki, magharibi. Nijiridhishe na mipaka iliyotengenezwa na lile eneo la asili nililojua mimi. Kwa hiyo kuna kazi mbili za kufanya. Zote mbili nimezifanya. Na viongozi wenzangu wote tulifuatana nao wameona kama mimi nilivyoona, tulikuwa naye sheha wetu Bwana Yusuf, tumefanya pamoja, katuongoza, alhamdulillah, na kupongeza sana mheshimiwa sheha. Haya mambo ya CCM. CCM oye! Haya mambo ya mwenye ilani ya CCM. Mimi nitatekeleza ile ilani ya CCM. Nilinadi mimi na wenzangu wote, kila aliyekuwa leo mjumbe wa baraza la wawakilishi na mbunge wa Jamhuri ya Tanzania na diwani, sote tulinadi ilani ile. Sasa baada ya ahadi zile, lazima tutekeleze ahadi zetu kwa wananchi. Wenyewe watatuhoji 2020 kishokutwa, tuambie ulisema unajenga hoteli bingu hospitali ya mbinguni, mbona takifike tukio ni cha mpaka tutajibu wanze na hoja tuende mbinguni. Ndio hapa mnaona mambo haya. Basi tutekeleza ahadi yetu, wenzetu watatuamini, watatuchagua tena tuongoze Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Kwa hivyo mimi sitekeleze ya kwangu, hapana. Natekeleza chama changu, natekeleza serikali yangu. Na ndio nimesema Mheshimiwa Dr. Mabodi kwamba utekelezaji wa kazi washirikishi kwa pamoja. Wazangu wote wanafuatana nao kwenda huku wameona. Lile eneo lililopimwa silo. Nilitoa maelekezo katika vikao vya Baraza la Mapinduzi ishughulikiwe. Halikuwa ndio uzuri sana. Leo nimeingia mwenyewe kazini na ramani na wataalamu wangu wale upimaji, tukachukua tukaoneshana, kasema sasa basi kazi imekwisha. Rekebisheni sasa baada ya kuja kuona. Na nimwambia baada ya miezi miwili narudi tena. Baada ya miezi miwili nakuja tena. Mje nitazame ndivyo ilivyofanywa hiyo kazi au sivyo. Kama napa muda watendaji wangu wa idara ya mamlaka kamisheni ardhi na uongozi wote uliopo, wizara yenyewe ya ardhi, nyumba, maji, nishati, ofisi yangu ya tawala za mikoa, ofisi yetu ya naibu katibu mkuu, sote tulioshiriki leo, wizara ya afya wenyewe viongozi walikuwepo, naibu katibu mkuu na wenziwe, baada ya miezi miwili tutarudi tena sote kama leo, tupite mle mle, tunadurusu tuone ile maeneo imefanya vizuri. Na hilo eneo la ujenzi lazima eneo lijulikane, tumkabidhi mjenzi eneo. Wanawe, nakupa eneo hili,
huu mpaka kaskazini, huu mpaka wa magharibi, huu wa kusini na huu wa mashariki. Tujengee majengo kwa ramani hizi. Anaanza kazi. Lakini eneo hatulijui. Limekatwa sivyo ndivyo. Sasa atajengaje yule mjenzi? Kwa lazima kazi hii ifanye mwanzo. Tujue eneo letu. Hilo la mwanzo la kujua eneo. Lakini sambamba na eneo hili kubwa kabisa, wengi hamjui, eneo hili ndio lilikuwa uwanja wa ndege wa zamani wa Zanzibar. Kisikia Bumbuni uwanja wa ndege ndio huko. Ni eneo kubwa sana, zaidi ya hekta 53. Kubwa sana. Ulivyohamishwa hapa ukapelekwa Kembe Samaki. Ndio uwanja wa ndege kupale Kisauni siku hizi. Kwa hivyo eneo hili ni kubwa sana. Na eneo hili tumekusudia tujenge hospitali hiyo kubwa ya kufundishia wataalamu wa afya wote. Watafundishwa hapa sasa. Kwa vuseni wadogo, tayari wataalamu washalichora majengo yanajulikana liopo kwa ramani ya kisasa, na pesa za serikali zetu ni hatuna, lakini za kukopa tushakopa. Utaratibu kukopa tuliumaliza, bado kukabidhiwa ili tuanze kujenga. Kwa tunajiandaa vizuri sana, sio hadithi, ni kweli, na itatokea Mungu akipenda siku moja. Yeah. Lakini upande wangu wa kulia kutakuwa kuna majengo ya wafanyakazi wa hospitali hii, na kama hawakutosha huku tutawapeleka mwisho kule wengine mbele kule, kitu tunaanza na huku kwanza. Lakini hapa vile vile tumekusudia tujenge taasisi ya utafiti ya afya. Tuna taasisi tatu za utafiti Zanzibar ambazo nimezitangaza tayari. Ya kilimo ipo Kizimbani, ya mifugo iko Langoni, na ya afya iko hapa. Hitilafu ya ndugu zetu wa Africa Muslim Agency walielekezwa sivyo, na hawa waliwapa ruhusa ya kujenga hapa wakajenga kwa makosa. Tukazungumza nao wakafahamu, wakakubali kuondoka, na majengo haya wameyakabidhi serikalini. Na sisi tumewapa sehemu nyingine ya kujenga, na ambapo hatimaye wako Chwaka sasa, na mimi huko nitawasaidia kujenga. Kwa hivyo hatukuwafukuza, hapana. Hawakujenga kihalali, hawakuwa na hati ya ruhusa ya kujenga, hawakuwa na hati ya ujenzi, ilikuwa si halali vile vile, ambayo hawakuwasilisha michoro serikalini, hawakuwa na kibali hatimaye cha ruhusa ya kuweza kuweka majengo haya. Walibabaishwa na waliokuwa watu hawajui taratibu za kiserikali, na wengine walikuwa wanajua wakababaisha. Si kosa lao, na mimi ndio wasame kwa sababu kama hivyo ndivyo nitakupenda eneo jingine, nitajenga majengo yenu ya kusudia kuyajenga, na mimi nitakusaidieni, silipi fidia, nitasaidia mimi kujenga. Ili sisi tumekatisha katikati, tutaendelea siku nyingine. Kwa hivyo tunajenga hospitali yetu ya kisasa, itakuwa rufaa kubwa ya kufundisha wataalamu wa afya wote. Hivi sasa tumeanza kufundisha madaktari wa afya. Mwaka wa tano tangu tumeanzisha chuo cha madaktari cha afya chini ya chuo kikuu cha Zanzibar SUZA. Kwa hatimaye nao watahamia hapa na walimu wao, na hospitali yao ya kusomesha itakuwa hapa hapa, kila kitu kitakuwa hapa hapa, na taasisi ya utafiti iko hapa hapa. Wanatafiti, wanatibu, wanatafiti, afya iko na mbele. Sisi moyo Mama, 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 mama